Maisha ya mwanadamu huanza na vikwazo vingi, lakini unapofanikiwa watu wanakuita, kwa maana wanakuita bingwa, wanakuita champion, na hii ndiyo maana ya ligi ya Mafia Boxing Promotion. Hapa tuko gym Msumi, tumekuja kuzungumza na baadhi ya mabondia ambao watapigana kwenye fight ya tarehe 29 ambayo inaitwa Niite Bingwa. Unajua kwa nini aitwe bingwa? Ungana nasi tarehe 29 kujua ni nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye fight hiyo. Kabla hatujafanya yote, unatakiwa kufanya jambo la msingi: kusubscribe, kushare na kucomment, ili kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, M2 TV. Hii ndio habari ya mjini. Tunazungumza michezo, tunazungumza kila kitu ambacho kinahusiana na burudani na vitu vingine. Nimefika Mafia Boxing Promotion, na hapa nimekutana na champion Rukman Kimoko, na kwa kama kawaida fresh. Mungu ni mwema kabisa. Unaona tumevuja sana jasho Kabisa mkubwa wangu. maana hizi Yako poa, ndo kama unavyotuona yani, moto moto, hatupoi siku zote. Hatupo kwa niaba kupoa yani. Sisi ni kazi muda wote. Hata ukituamsha asubuhi sisi tupo tayari kwa niaba ya kufanya kazi tu. Rukman, Watanzania waje kuona kama kwenye fight mbili hivi za mwisho, kama nitakuwa sijakosea, kama sio moja mbili hivi za mwisho ambazo zimeandaliwa na Mafia Boxing Promotion, lakini wanakwenda kukushuhudia tarehe 29. Ni kitu gani cha special ambacho Rukman alikuwa nacho chimbo atakuja kuonesha wa tarehe 29? Na ni kweli nilifichwa, maana nikisema nimefichwa kutokana na kurekebisha makosa. Sikuwa hapa bali nilitoka kidogo. Nilikopo huko safari ya mbali kabisa. Kwa hiyo nimerudi kwa naba kutesti mitambo. Kwa hiyo na testi vipi mitambo? Kwa hiyo nimeshakabidhiwa mtu kwa naba kujaribia naye mechi ya kwanza. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba jinsi gani nimeimprove yale mazoezi na kila kitu nilikuwa nafanya kule. Kwa hiyo baada ya kurudi naanza na huyo mechi ya kwanza. Tulikuwa ndani ama nje? Tulikuwa nje. Tulikopo nje. Gani? South Africa. Huko tulikuwa tumeweka kambi, na anayekuja mpinzani wako huyu ndio majaribio ya kambi ya South Africa. Ni sahihi, kwa sababu sisi tumejifunza. Siku hizi watu wanasema wanapiga, sisi na bonda. Sisi tunataka tubonde. Tumejifunza kubonda. Tumejifunza kubonda. Kuna kupiga na kubonda. Kwa sisi tunabonda. Watu walikuwa na doubt kwenye fight za mwisho, Rukman kama sio wake, kama kuna kitu hivi kimepungua, kama ni ina maana hii kambi ya South Africa imekwenda kufuta haya makosa. Kaeni tu mkao wa kula, niseme hivyo, mje mshuhudie wenyewe na mtajionea, kwa sababu kuna mambo mawili katika fight Huyu siwezi nikamfichua sana, kwa sababu yeye atakavyokuja ni ndivyo nitakavyokuja kumpokea, kwa sababu najua namna gani kwenda kukabiliana naye na mchezo ambao nimejiandaa kwa niaba yake. Hii ni zawadi tosha kwake, kwa sababu wengi walikuwa na doubt. Ni kweli wapo sawa kabisa, ila tumeenda kurekebisha makosa, ila kwa sasa hatuwezi tena kurudia makosa. Mashabiki wa Rukman sasa ni nini wakitarajie kuelekea tarehe 29? Ushindi tu daima, mbele turudi nyuma. Kazi. Zungumza na mpinzani wako sasa. Mpinzani wangu, wewe jiandae tu vya kutosha, maana nakuja kukufundisha somo. Hili linaitwa somo, yani hisabati, mathematics ya ngumi. Tumeshajifunza, sasa nataka nikuoneshe jinsi gani ya kupanga ngumi. Hivyo tu, fanya mazoezi kali. Bana, maisha yana hisabati nyingi, sio zile za darasani tu ambazo umezoea, lakini hata kwenye boxing Rukman Kimoko anasema anaenda kumfundisha hisabati mpinzani wake. Unajua hisabati itafanya nini? Njoo mshuhudie Rukman Kimoko tarehe 29.